Watu wangu. Hey friend. Leo nataka tupige challenge ya maths. Mko tayari? Hey. Hiyo ni sawa. We are ready. Nasikia ni kama ninakasirika. Komanda, shida ni gani? Mimi nilisomea kwa driving school. Hiyo ni uongo ya mchana bwana. Acha kuduga na hii kalamu. Mimi nganga. Shiti. Hebu ambia komando ulifika class. Kirianga ti nimesoma sana, nikafika class 5. We, wacha. We got form 5. Mina semago ulifika form 4. Ti nimenu wa class 3. What? Are we being serious? Komando unaona aje, utawezana. Usiogope. You can't be useful. You can't be any use. Now, I think you are just... Anyway, let me not say that. Titi comedian. Who is the first East African female president? Mama Samia. No doubt about it. Chief General Commander. My friend. Who killed Goliath? King Kaka. Go punish you there. Enko. Repeat it. King Kaka. Osongo. Ni alama ya nini iko kwa bandera ya UDA? It's about to go down. Foolish. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Bro, spell the name Collins. Hey, I'll come look at this. Collins, I'm gonna S-K-O. Collins. Commander, Mtahikagwe ni waziri wa? Waziri wa nyimbo. Allah. Kuna waziri wa nyimbo. Ulisikia wapi? Ah, iko. Iko my friend iko. Kwa magla 7. Time wadhani Jesus. Mimi nilijua. Sasa chini ya I don't take so I don't take madness. I don't take far. I don't take so far, man. Mimi nisomea America. Wewe, mimi ni mjanja.